Takriban miradi 8 yenye thamani ya zaidi ya milioni 902 imefanyiwa ufuatiliaji na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa mkoani Njombe, huku baadhi ya miradi hiyo ikionyesha utekelezaji wake umekuwa wa kusuasua. Akizungumza na vyombo vya habari ofisini kwake mapema leo, kamanda wa TAKUKURU mkoa wa Njombe Kasim Ephraim amesema kuwa mara baada ya kufanya ukaguzi katika miradi hiyo, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa mkoani Njombe ikawasiliana na halmashauri husika ili kuhakikisha kuwa miradi inasimamiwa kwa ukaribu zaidi na kukamilika kwa haraka ili iende kuwahudumia wananchi. Hapo kuna mambo mawili katika dawati la uzuiaji. Tuna ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo, lakini pia tuna uchambuzi wa mifumo kwa lengo la kuona labda mfumo huo una mapungufu ambayo yanaashiria mazingira ya rushwa. Lakini pia ufuatilia miradi ya maendeleo, kuna miradi tunayofuatilia, tunafanya uchambuzi wa ile miradi, tunafuatilia, then baada ya pale tunaona kuna ubaini kwamba kuna walakini katika huu mradi unajenga mazingira ndio sio, anaweza kuwa mradi usitekelezwe kama ulivyokusudiwa. Tunashauri viongozi husika wa mradi na kutoa na kufuatilia baada ya kushauri. Hivyo basi, katika ufuatiliaji utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika kipindi hicho cha miezi mitatu, jumla miradi 8 yenye thamani ya shilingi milioni 902 bilioni 902 laki 891,683 ilifanyiwa ufuatiliaji, na baadhi yake ilionekana utekelezaji wake ni wa taratibu sana, ambapo tulichukua hatua za kuwasiliana na uongozi wa halmashauri husika kwa lengo la kuhakikisha kuwa miradi husika inasimamiwa kwa karibu na utekelezaji wake unafanyika kwa haraka kwa kuzingatia taratibu zilizoainishwa. Miradi hiyo iliyofanyiwa ufuatiliaji ni minne katika sekta ya afya, na katika sekta ya elimu ni miradi minne. Ndio sasa tunasema tumefuatilia miradi 8. Ndugu na habari, lengo la ufuatiliaji huu lilikuwa ni kwa katika kipindi hicho cha miezi mitatu, jumla miradi 8 yenye thamani ya shilingi milioni 902 ilifanyiwa ufuatiliaji, na baadhi yake ilionekana utekelezaji wake ni wa taratibu sana, ambapo tulichukua hatua za kuwasiliana na uongozi wa halmashauri husika kwa lengo la kuhakikisha kuwa miradi husika inasimamiwa kwa karibu na utekelezaji wake unafanyika kwa haraka kwa kuzingatia taratibu zilizoainishwa. Aidha, kamanda wa TAKUKURU ameeleza kuwa katika kupambana na rushwa, taasisi hiyo imeendelea kutoa elimu kwa wananchi pamoja na wanafunzi kuhusu madhara ya rushwa katika maeneo mbalimbali ndani ya mkoa wa Njombe. Katika jukumu letu la uelimishaji, TAKUKURU mkoa wa Njombe kwa kipindi cha mwezi Aprili hadi Juni mwaka 2021 tumefanya uelimishaji kwa makundi mbalimbali ambayo ni wananchi katika mitaa na vijiji kwa kutumia mpango wa TAKUKURU inayotembea. Kupitia mpango huu tuliwatembelea wanafunzi katika shule za msingi, sekondari, vyuo, makundi maalum kama vile waendesha pikipiki, watumishi wa umma, wakala wa barabara na za vijijini na mjini TARURA, wakala wa vipimo, mamlaka ya mapato TRA, pamoja na mashirika ya watu binafsi. Pamoja na hayo, kamanda Ephraim amewataka wananchi mkoani Njombe kuepuka matapeli ambao kwa sasa wameanza kuwadanganya wananchi wakijitambulisha kuwa wao ni maafisa wa TAKUKURU kwa lengo la kuwatapeli. Kuna matapeli wanajitokeza, wanasema mimi ni afisa wa TAKUKURU, unatajwa TAKUKURU. Mtu yote anayetambulisha jina la TAKUKURU, mwambie aonyeshe kitambulisho chake ni kipi kwake. Ukimtia wasiwasi, mwambie nipe kitambulisho chako, nionyeshe, ni haki yako ya msingi. Kitambulisho chako ni kipi? Mwanacho sita kumuuliza mtu yule unaokuwa na wasiwasi kwamba anakutambulisha kwamba ni TAKUKURU, kumbe ni tapeli, anataka kutia hofu, akudai rushwa. Pia wengine wanakutambulisha kwamba ni polisi, kumbe sio polisi. Leo kutishia tu ya kuhujumu. Kutoka hapa mkoani Njombe katika ofisi za TAKUKURU, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.